Mimi sasa niko county ambayo hawajui tofauti ya pa na ba. Shasikia? Haya, sasa wacha tusikie ndugu yetu. Hey, ni aje bro? Uko fiti? Imta naitwa aje? Imta naitwa hapa ni kwa Plukam hapa. Hai. Hapa ni kwa Plukam, nilikuwa naitwa MCA Plukam. Ndio hii ndizi hata ameweka hapa kwa. Plukam. Yeah, Plukam. Oh, nataka MCA. Eh. Hiyo watu sijui wakafanya aje. Eh. Mtoka sasa. Mimi naona tukiara kumsaidia tena. Tunaenda kuamsha pili sasa. Mkuko na Gen Z huku. Na mbona zisikii kama mmeenda parliament ya huku? Oh, ilikuwa mbali sana wa Gen Z wangeenda. Sasa mimi nafanya kazi na Total. Total. Na tuna promote oil inajulikana kama Hi-Perf 40 500. Lakini niko na shida moja. Hii bome yote. Watu wameshindwa kusema jina Hi-Perf. Wacha nione kama wewe utajaribu. Najaribu. Haya, tuanze sawa. Yeah, tuanze. Before tuanze na hii. Uh-huh. Sema A. A. E. E. I. O. U. U. A. E. I. O. A. E. O. A. E. O. A. E. O. A. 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 E. I. I. O. O. U. U. A. E. I. O. U. A. E. I. O. U. Wacha turikia wa mtihani ya pili. Wadau. Wadau. Sasa ni mimi, wacha niwaoneshe jina, alafu. Wacha unafuara kwenye unasema kwa sababu unasema. Kwanza nipe reflector. Nipe reflector. Wacha tupe ujamaa reflector, ujamaa ni waboda. Before upewe reflector, haya, nikuulize swali. Mbona watu wa boda boda na kwanga wamejaa? Ni jacket ama na kwanga wamefanya zoezi? Ni zoezi. Sasa wewe nikikutoa hii jacket bado wewe ni mnono kunishinda. Mbaya sana. Si ati ni jacket imejaa? Eh. Yeah. Yeah? Si ni mwili imejaa. Ni mwili imejaa. Mimi naonanga mtu wa jacket. Hebu sema jacket. Chako. Jacket. So nikikuja huko niseme jacket, niseme jacket. Chako. Umesikia, ukiwa Bomet, useme jina jacket, unasema chako, jacket. Aya. Sasa wadau, wache niwaoneshe jina, tunataka tusome, sawa? Alafu nirudi huyu kijana wetu, atusome, sawa? Aya. Right. Sisi kama wana Total, tuna promote oil inajulikana kama Hi-Perf 40 500. Lakini niko na shida moja. Watu wa Bome hawajui kusema jina Hi-Perf. Wacha tujaribu tuone kama huyu mwenzetu ataweza kusoma jina Hi-Perf. Haya. Mwenzangu kuja hapa. Simama hapa, hapo karibu na gari. Kijana wetu amesema yeye ndo amesoma sana Bomet. Akisoma sana yeye ndo the good in English Bomet. Kuja hapa. Haya. Tunasoma jina. Tunaanzia usikuje mbele ya jina. Tunasoma hii jina. Hii jina ni Hi. Alafu kuna Perf. Haya, tusome hiyo jina. Hi. Eh? Perf. Hi. Pa. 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 Kijana, si ba. Sema pa. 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 Ivo. Haya, tuisome pamoja. Hi-Perf. Hi-Perf. Si buff. Pa. Sida iko wapi? P. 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 CB. CB. P. Haya, sema Hi-Perf. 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 Ukisema mara tano haraka haraka na kupea zawadi. Hi-Perf, sema haraka haraka. Hi-Perf. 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 Perf.